Your Excellency, our fifth president of the Republic of Kenya. Na ngoja kidogo, ngoja. Nataka nichukue nafasi hii kwanza niwakaribishe katika constituency yetu ya Dagoret North, ambapo ofisi zetu kuu za chama cha ODM zipo. Na nataka nichukue nafasi hii kwa sababu Uhuru Park ni kwa constituency yetu ya Dagoret North. Kwa hivyo mko nyumbani, mjisikie nyumbani. Na kama umevalia hii jezi ya ODM, hii lazima tusimame nayo mpaka mwisho, ama vipi? Baba, nataka niseme mambo mawili. Boda boda, kama wiki hii mimi nimekutana na boda boda, especially wangu wa Kawangware wote, kwa sababu walikuwa wameitwa, wamepewa pesa, wameahidiwa vitu nyingi. Lakini wakaniambia, mheshimiwa, sisi tulienda kuchukua pesa kwa sababu kuna pesa bure ziko hapa Karen. Walikuja jana, wakaniambia walikuwa wanapewa. Nikamwambia hiyo ni mzuri kula, lakini msirudishe shukrani yoyote kwa sababu ni pesa zenu. Lakini cha muhimu, nyinyi wana boda boda, mimi kama mbunge wenu hapa, mimi nimetoka, nilipomaliza kidato cha 4 nikaingia kuuza mboga hapa, nikakata mboga. Na baada ya miaka 4 kumaliza masomo yangu, tena nikarudi kufanya nini? Kuuza mboga. Mpaka 2007, ambapo baba huyu niligombea kiti ile uchaguzi wa 2007. Mnajua vile ulivyoenda, yule mtu alinipeleka mimi City Hall ni Raila Amolo Odinga. Leo hii mimi ni mbunge hapa kwa chama cha ODM kwa tamu ngapi? 2. Kama unaweza jua mahali ambapo sasa kazi inafanyika mzuri, sio kuleta wiribaro. Kama nilipewa wiribaro, ningekuwa nauza miwa mpaka leo hii. Lakini alichonipa baba alipoona ndani yangu, leo mimi ni mbunge, Mungu akipenda kesho mimi ni gavana. Na baba akiwa ameretire anapumzika, hii inji tutaiongoza. Wakati yeye ashachukua vyombo hizo, ameongoza inchi yetu kama ama awamu hii ya 5 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi niko na machungu sana, especially wakati nimeona watu wakipiga ngoma za vita. Umeona zile ngoma ambazo zinapigwa, hawa ndugu zetu ambao deputy president anakaa na wao, anaongea na wao. Mliona juzi mtu anaitwa Sang, Governor Sang, wanasema kwamba unajua sisi tumenyamaza, msilete fujo, kama ni fujo tuko tayari. Kina watu wengine akina Sudi, kina Ngunjiri, kina Susan Kiga, wanasema kwamba tunacheza na moto. Tunataka tuwaulize, hii NSIC kazi yenu ni gani? Kwa sababu hatuko tayari sisi kwenda kurudia yale ambayo yalifanyika. Na sisi tunaota tuwaombe kwamba ICC, kwa sababu mnaona yale ambayo yanaendelewa kutengenezwa, vile wanavyowaka moto, kwamba wanataka, yani lazima ukue rais wa Jamhuri ya Kenya ndio sisi tupoe. Kwa nguvu tu, kwamba lazima. Tumekupea miaka 10, miaka 5 yote ile ya kwanza wakati amko umekosana na mkubwa wako, ile kazi ulikuwa ni kunyakua. Ukanyakua kila kitu. Sasa imefika wakati umeambiwa, bwana unamaliza kikao hiki, wewe nyamaza, umekuwa na machungu. Unataka tukupigie makofi kwa sababu wewe ni mwizi hodari? Si tupigie makofi baba kwa sababu yeye ametuonyesha mbinu ambazo zipo kutengeneza uchumi.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema kwamba tafadhali tupe break. Umeiba kwa miaka tano tumekuwa serikalini. Yes, nilivumilia. Lakini wewe umetoka umeamua kwamba lazima uchafue inchi ndiposa uchukue uongozi. Sisi tukiwa hai. Unajua, wacha niwaambie ukweli wa mambo. Mama akiwa na mimba utaweza kufa kwa tumbo la mama yako. Ama wakati na kuzaa hivi ufanye nini? Ufe. Ama ukiwa mtu mkubwa barubaru kama mimi, ufe. Ama ufe mzee. Atuwezi tishwa na vitisho zozote. Hii inchi ni yetu na tunahitaji amani wakati wowote katika nchi mzima. Ninyi wana boda boda, kama kutakuwa na noma, ninyi itawaaffect sana. Mwisho, nataka niwaulize nyinyi hii safari, kwa sababu safari hii tutasimama, mko pamoja na baba Raila Amolo Odinga mpaka miaka ile tano ambapo atakapomaliza? Mpo tayari? Mpo tayari? Sasa sisi, unajua sisi kwetu tunasema kwamba sisi hatutumii moto kula asali kutoka kwa nyuki. Sisi tunakwenda tunaweka kando, inakuuma, hivyo ndivyo tulivyo. Na sisi tupo tayari kuhakikisha kwamba nchi yetu. Sisi tunataka tuombe ndugu zetu wale kutoka mlima. Tumeanza kupanda huu mlima. Na huu mlima tutaupanda na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wale wenzake, hata wale ambao, kwa sababu kule sisi tumefanya declaration Nyanza mzima, hii Nairobi sisi ni yetu. Constituents 17. Hapa na Nairobi ni baba Raila Omolo Odinga ama Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka nimalizie hapo. Bwana SG, wewe ukiwa hapo, karibu nyumbani. Msiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani. Na Nairobi ikiwa na amani, Kenya iko na nini? Na sisi ndio wenye amani. Asante na Mungu awabariki. Aya, Simba usiketi kwanza. Naambiwa hata sisi mumeonelea ni vizuri tujiunge kwa hii sako. So wanataka wavalishe wewe reflector yako, alafu mzee Odoro Ngweni pia pewe yake, alafu mimi nikishakaribisha baba mtaniletea yangu hapo nivae. Sawa sawa. Sikujua Simba Arati, unajua watu naambiwa tu mambo ya mama mboga, kumbe pia kuna baba mboga. Simba ni baba mboga. Sindio? Sawa, kwa haraka tafadhali. Kwa haraka tafadhali. Wapi hiyo reflector ya Simba?